Nishiwe na wamwira. Mupanga na buwanji. Pali vachikwati? Vachikwati pali ya mama pali nena wamwira. Amwira na chimeso menso ngako. Nishifukwa chaki malingose na kuitana. Ndaba, Zamene naona mnyumba mwawagi. Zizi na wame. Mwona chenja mama. Malingose, amwira na wagi. Tinawapesa babedi walikoni kumwawo. Mukamazona mama. Malingose pano namboni nilinai. Ngatufu na bidi wakapwira. Ungawafu nisipaza kufotokozera. Koma amwira. Nchufu kwa chake nekuja. Nikutana lume onse amulu saka. Nichimozi mozi. Ah, wapo nshingalu bako. Wewe. Pano filifu mwachilabi ratiwe utatikiro funda ifia fiondo. Nana mwondu kufuwa wewe kujoina. Ulu kuseka. Nemundi mukali. Nebantu bonse balisha tiliberi tangala popadi ashiri ya fiondo. Nemo kani na mwika tomwala lu. Kamulolesha kamu fionda. Mama bala luba kona kufukusa fiawe. Uzbali beri. Problemu yako umafuno tenga mbali kantu kali kose kamino wa mvera. Fini ni finishi. Shifing izi pitira mukali. Ushenzeli maleso njanzelu. Nungu tutuafana tuwa kuseli tuwene muzo. Tuwenzo ni vuta awe tanji tipunse kwa makisi. Eni natujira cha bendram. Nishi. Na mkolo. Pani nazoko lewa. Aziri iparelo. Nifu na mnyuze. Kuti chamele chichitika nchani. Papili, what do you mean? Ose chita masebe hapa. Munga, chumuzi za mene nikambapo hapa. Nkani ya mene nikambapo, niyachi kuwa ticha iwe na ijankalamba. Yeah, papidi, au mwansekesha. So, you mean you're jealous? Jealous hapa paribi. Koma, nifuna unuze. Mwona Zelipa. Leke nukula nchikata. Vintu finali kuenda katastrofika di bwino pakati kai iwe na ini. Kodicha mene ninala kwa nichiani. Papiri, ili ya ashiri enu imwena ine kale diya pita. Musa pose, haka mtu kapunzi ya lesoni. Kapunzi ya, and I don't think he has a kapuza pofuti. You can release her pose. Toroti, sa? Hii kesi ni yanga. Osa kambirako, But pose, hapa we are talking about the mother to my child. Ndia limu jamkati. And muza che family yake kamvera wazamu nipanga chongo ine and chi brother chake japa station ichi sizamu kupanga chongo wapo that's not good boss nizachi ngenesa na che chie sapano nipa gas station atase anomalo ni ya boma ye chanichi tadina imo ikoshe niya na mga sekese na wakufu sinsima ina delele kasi nanga sausage ya mene naona kusemi ya indakuti. Si mwana wano wameniwe. Ezeri ya panga pando pano na kakamkazi. Kakao kukumbuyo. Karibe na ulemu kamwana kacha. Masuzu. Njeru za buwanji za wanji. Njeru za buwanji za suzu upusa. Kati ini na mamile nzira wawuza. Fakuja vya vinze vanga. Vanga ime. Sile nareka manzo kukupendi rangoni. Iwe fasete. Ala. Shaa.